Mradi wa Voice ni mradi ambao unafadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uholanzi kwa kipindi cha miaka mitano sasa toka kuanza kwake mwaka 2016. Mradi wa Voice uko chini ya Oxfam Novib pamoja na Hivos. Mradi wa Voice unatekelezwa katika nchi 10 Afrika pamoja na Asia. Mnamo mwaka 2019, mradi wa Voice ulitoa ruzuku ya mwaka mmoja karibia uchaguzi wa mwaka 2020. Ruzuku hiyo ilikuwa inaitwa Sauti Yangu Uhuru Wetu. Ruzuku ya Sauti Yangu Uhuru Wetu ilikuwa na lengo la kuibua sauti za vijana wa kike na wa kiume, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, ili kuleta uhuru katika masuala ya ushiriki wao katika masuala ya kisiasa, uongozi na ushirikishwaji katika mambo mbalimbali ya kijamii na ya kimaendeleo kwa ujumla. Miongoni mwa taasisi zilizopewa ruzuku ya Sauti Yangu Uhuru Wetu ili kuwajengea uwezo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika masuala ya uongozi, kujiamini na kudai haki zao ili waweze kupaza sauti na kupata uhuru sawa katika ushiriki na ushirikishwaji wao katika masuala mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo. Miongoni mwa hizo taasisi kulikuwa kuna taasisi inayoitwa Mwanamke na Uongozi ambayo ilitekeleza mradi uliokuwa umelenga kujengea uwezo wanawake katika masuala ya uongozi. Kama mkinichagua mimi Bahati Chirwa kuwa mbunge wenu, tutahakikisha shule zote zinakuwa na maabara ya kutosha, zinakuwa na walimu wa kutosha, lakini pia zinakuwa na miundombinu stahiki ili watoto wetu wapate elimu bora. Kabla sijakutana na Mwanamke na Uongozi, nilikuwa na uwezo, lakini nilikuwa siamini kama naweza kugombea ubunge ama naweza kugombea nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo Mwanamke na Uongozi, nawashukuru, walinijenga kwanza, walinijenga ujasiri, walinijenga na vitu vingi sana. Na baada tu ya semina ikaleta positive impact sana kwangu. Changamoto nyingi kama mwanamke kijana. Najua sisi vijana tuna changamoto nyingi. Unajikuta bado uwezi, unaona pesa hauna kama wengine. Unakuta unagombea na mtu ambaye labda ana pesa, ana mzunguko wa pesa na watu ambao wamemzunguka wanaweza kumsaidia. Lakini Mwanamke na Uongozi wakaniambia si lazima hivyo vitu viwepo. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kukataa vikwazo na mpaka leo hapa mnaniona ni mgombea wa ubunge, na changamoto zote nilizozipitia nimejaribu kukabiliana nazo kama mwanamke kijana. Yaani si mwanamke tu, lakini mwanamke kijana kuwa na umri wa miaka 30 na kusubutu kugombea ubunge ikiwa umetoka chuo kikuu, hauna kazi, upo tu nyumbani, lakini nikasubutu nikasema hapana, lazima nigombee. Mwanzo nilikuwa naona siwezi kugombea kwa sababu changamoto hizo za vikwazo hivyo mbalimbali, lakini baadaye nikajikuta kumbe naweza. Kwa hiyo na mimi nikasubutu na mpaka leo niko hapa. Shirika jingine ni Okoa New Generation. Wao walitekeleza mradi uliohusisha ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika masuala ya kisiasa na uongozi kwa ujumla. Nilithubutu katika nafasi ya udiwani viti maalum katika jimbo langu la Monduli. Nilipata ujasiri wa kuweza kwenda kuchukua fomu kama wagombea wengine, nikachukua fomu nikajaza. Nilipata ujasiri wa uthubutu wa kwenda kusimama katika majukwaa kujieleza, nikajieleza, nikaweza na mimi kujinadi na kuingia katika kinyang'anyiro na nikapigiwa kura, japo hazikutosha na mimi nilipata kura. Ili nisaidia sana kujua kwamba kumbe na mimi jamii inaweza ikaniamini. Kwa hiyo ule ushirikishwaji nilipoamua kushiriki, uthubutu ulinisababisha kufahamu kwamba na mimi jamii inanikubali. Maisha yangu kabla mradi, nafikiri sisi ilikuwa wateja kututambua, ilikuwa ni yani kutuamini, ilikuwa ni mara moja moja sana. Lakini sasa hivi baada kuonekana
tunatoka kwenda sehemu mbalimbali na kuonekana katika TV baada ya kufanya semina, nafikiri kwa kuna andisha habari pale wanakuja baada ya kuonekana ofisi yetu. Nafikiri tulipata tenda ya kushona uniform ya kwaya, si chini ya kwaya tatu tumeshona, ya Lutherani, kuna Katoliki, kuna na kanisa moja la walokole hapa FPCT. Au pia tulipata kazi zao, walituletea tukashona kama kikundi. Yes, na pia hapa katikati tuliomba, sema nafikiri muda ulikuwa hautoshi, lakini tuliomba tenda ya kushona uniform kama fursa. Tuliandika barua kwa mkurugenzi wa wilaya katika compassion mbalimbali hapa Mwinduli, tuliandika hiyo kuomba kama kikundi cha watu wenye ulemavu kuomba zile tenda za kushona uniform ambazo kuna wale wanafunzi ambao wana wa support wale, ili watupe ile kazi na sisi tuweze kuingiza chochote. Sema ilikuwa tulipeleka zile barua ikawa muda ume kwenda, na nafikiri kuna wenzetu kwa tayari washawahi. Kadhalika kulikuwa kuna shirika lingine linaloitwa SEDO. Wao litekeleza mradi wa umiliki rasilimali na ushirikishwaji wa wanawake katika maeneo ya maendeleo katika kutoka mkoa wa Pwani, Tanga. SEDO walikuja kujitambulisha katika kijiji chetu, na baadaye walituita katika mafunzo na wakatupa mafunzo ya muda wa siku tatu. Katika mafunzo yale sisi ndio tulipanua mawazo kutokana na yale mafunzo yao, kuja kujifundisha jinsi ya kukabiliana na maisha kwa kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Walitufundisha mambo mengi, walitufundisha jinsi ya ujasiriamali na maisha, jinsi uongozi na jinsi ya kumiliki ardhi sisi wanawake. Vitu hivi walitufundisha. Kwa maana hiyo pale sisi tulipanua mawazo yetu, tukapata ujuzi, tukaja zetu, tukaanza kufanya kazi mafunzo yale. Mimi binafsi nilifanya kazi mafunzo yale kupanua biashara yangu ya sabuni na jiki. Pia kulikuwa kuna shirika jingine linaloitwa Tanzania Albinism Society kutoka Morogoro. TAS walitekeleza mradi wa kutambua fursa za watu wenye ulemavu zinazopatikana katika mkoa wa Morogoro na kuwasaidia katika masuala ya uongozi wa fursa hizo. Mchango ni mkubwa, kwa maana tumepata elimu ya kujengewa uwezo. Tumepata elimu ya kujengewa uwezo, umeona? Kwa hiyo tunaona mchango ni mkubwa, mfano kwamba mimi kama mimi tumeweza kuanzisha vikundi, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha Morogoro Hopeful ambaye tumeweza kuanzisha vikundi, lakini pia kuanzisha biashara zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaona elimu ambayo ilikuwa imetolewa ni mchango mkubwa sana kwa makundi maalum. Lakini pia miradi ya pamoja, mfano kwa mradi wa pamoja tumeweza kupata bajaji ambacho ni chombo cha usafiri ambacho tunatarajia kukiweka barabarani ili kiweze kufanya kazi. Nipende kumalizia na shirika jingine ambalo lilikuwa linaitwa Vision for Youth. Wao walitekeleza mradi unaoitwa Paza Sauti kwa vijana. Tukaona ili kuendeleza mradi wetu tufanye nini? Bahati nzuri tukakutana na Vision for Youth, wakatufundisha mfumo wa kuweka akiba zaidi, na wakatushauri tuandae mfumo biashara moja ili tuweze kuwa na faida zaidi. Ndio tukakaa sisi wana kikundi tukishirikiana na Vision for Youth, tukapanga tufanye biashara gani, ndio tukaona tuanze kuuza mafuta ya alizeti. Hayo ni baadhi ya mashirika ambayo yaliweza kupata ruzuku ya Sauti Yangu Uhuru Wetu. Ila kulikuwa kuna mashirika zaidi ya 12 ambayo yaliweza kutekeleza miradi yao mbalimbali katika ruzuku ya Sauti Yetu, Sauti Yangu Uhuru Wetu, katika kuwajengea uwezo vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu katika kupaza sauti zao na kupata uhuru wa kushiriki na kushirikishwa kwenye masuala mbalimbali ya kijamii na uongozi na kadhalika.